Naam, bana mambo vipi? Kwa majina naitwa Mr. RJ. Katika siku ya leo naenda kukuelekeza shoti mbili tu kali ambazo unaweza kuziongezea kwenye operation yako ya drone. Unajua ukishakuwa na drone lazima pia uwe na uwezo wa kupiga shoti kali. Shoti kali ndo zinaweza kukutofautisha kati ya pilot mmoja na mwingine. Kwa hiyo nitaenda kama ifuatavyo, nita take off. Nita take off kama ifuatavyo. Nita take off drone yangu. Naam, shoti ya kwanza kabisa ni hiyo hapo ambayo unaiona hapo. Na hii shoti manake unakuwa umepeleka drone yako juu katika height ambayo unaitaka, alafu na vichukua vitu yani kutokea overhead, yani juu kabisa, exactly nyuzi 90 kutokea juu. Sasa namna ya kuifanya hii shoti, uta take off drone yako, utaipeleka katika height ambayo unataka kuchukua vitu vyako, uhakikishe kwamba vyote vipo kwenye frame. Alafu kitu cha pili, utaanza kuzungusha rotation. Utabonyeza rotation, alafu drone itafanya rotation, either left rotation au right rotation. Huko kisha ukiwa una rekodi, unaweza kaongezea kitu hapo, unaweza ukasukuma joystick yako ya kushoto ama kwenda juu au kuja chini wakati unafanya hiyo capturing ya shot. Hiyo ni kuongezea, lakini basic concept ni kwamba unafanya rotation, lakini tu hakikisha drone yako umetilt imeangalia chini nyuzi 90, alafu ndo ifanye hiyo shot. Ni shot ambayo ni nzuri sana kama ambavyo umeweza kuiona. Katika shot ya pili nitaanza kurekodi kama ifuatavyo. Nitasukuma joystick ya mkono wa kulia kwenda mbele. Wakati inaenda mbele nitasukuma joystick ya kushoto. Kwa drone itaendelea kuascend. Wakati drone ina ascend hapo, nitaanza kushusha kamera chini, angalie chini. Kwa nitaendelea na shoti yangu paka ambapo nitakuwa nimefanya coverage ya ile tukio ambalo nilikuwa nimepanga kulikamilisha. Kwa kama unavyoweza kuona hapo, drone inapanda juu huku inaenda mbele, huku kamera ina tilt kwenda chini. Kwa hiyo pia ni aina ya shoti ambayo ni kali sana. Ukiweza kuifanya hiyo itakusaidia kuweza kuongeza shoti kali katika shoti zako ambazo unaziaminia. Kwa kama unavyoweza kuona